tunaelewa hatari iliyoko mbele yetu. Tumekubali watoto wetu wawe yatima wakati wote. We need your support. Tumekubali wake zetu wawe wajane. Unapopambana na CCM ambao hawashindani kisiasa, ni sawasawa na kuchukua nyama iliyoko kwenye kinywa cha simba kwenye meno makali. Unaelewa hatari tunayokutana nayo. Tunaelewa leo ni mwaka mmoja mwenyekiti wetu bila aibu. Karne hii Watanzania wamejitokeza baada ya malalamiko ya miaka mingi tangu 1992, tangu mwaka 1992 Watanzania wanahitaji katiba mpya. Mwaka 1992, wakati mmezaliwa mwaka 1992? 92 nyote mkopo. 93, 94, 95, 2000. Watu 2000 nyote mkopo. Mliozaliwa mwaka 2000. Sasa hebu fikiria, nyie mmezaliwa watu wakiwa na demand hiyo miaka 8 iliyopita. Leo una miaka 26. Imefika sehemu watu wamesema hatutakwenda kupiga kura. Wame demonstrate siku ya kupiga kura. Innocent civilians ambao katiba inasema ibara ya 8 wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii, wameandamana kusema haturidhishwi na namna mnavyojichukulia madaraka. Tunahitaji haki ya kuchagua. Tunahitaji kura yangu napokwenda kupanga foleni ihesabike, iamue nani anakuwa diwani wangu, ili awajibike kwangu. Nahitaji napokwenda kupanga foleni kupiga kura ya mwenyekiti wa mtaa, kura yangu iwe na maana. Nahitaji napochagua rais, kura yangu ihesabike. Wamejibiwa kwa risasi. Maelfu ya watu wameuawa. CNN imesema zaidi ya watu 2000. Wameonyesha halaiki ya watu. BBC imesema, Al Jazeera imesema. Mimi nilikuwa gerezani, nikamatwa, nilikuwa mahabusu siku 21 kabla ya uchaguzi. Nikapewa kesi ya ugaidi. Kwamba naambiwa mimi nimechoma vituo vya mwendo kasi, si nini. Wakati niko mahabusu eti natoka naenda kuchoma vituo vya mwendo kasi. Fikiria ujinga watu wangu. Fikiria. Watu wameuawa. Naambiwa kuna watoto wamekutwa wanaangalia mpira hapa Mwanza, Mji Mwema, wameambiwa walale chini. Watu 16 wamepigwa risasi wakiwa wamelala chini. Alafu mtu anakuambia huu utawala utasimama huu. Tawala umefitimika. Wameua watoto ambao innocent civilians. Hata majeshi yanayopigana vita, if a person surrenders, huwezi kumshuti. Unashuti mtu ambaye unaamini anakuja kwako. Wamepiga mama mjamzito Arusha, anakimbia, amewapa mgongo, wamepiga risasi, wanamuua. Anafunga chande, anakuja anaandika maneno ya kijinga kabisa, alafu anatutisha kwamba tusiyaseme. Sisi tumekataa, tutayazungumza liwalo na liwe, liwalo na liwe. Tutanyamaza tukiwa kamili, tutanyamaza tukiwa tumekufa, na hata tukiwa tumekufa sauti zetu zitatoka kwenye makaburi. Mama mjamzito, a sanctity of life, analeta binadamu mwingine duniani, ameuawa. Alafu mzee ambaye amefikia level ya kuwa a chief justice wa nchi
wawili. Akasema watu walilipwa. Yule mama aliyekuwa anakimbia amelipwa na nani? Wamesema wenyewe kwenye ripoti kwamba wameuawa watoto 26, watoto wadogo. Haya, Chame, hao watoto wadogo 22 walilipwa na nani ili waandamane mkaomba? Waambie Watanzania, hao watoto wadogo waliouawa nani aliyewalipa? Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Hatuwezi kukubali injustice ya aina.